Kiyudi na heshima ya wananchi tukufu. Kwa hivyo sitasema mengi, lakini mimi sasa najua safari yangu ya kurudi bunge mara ya tatu imeanza siku ya leo. Mimi unajua naitwa na wananchi wa hapa na hizi Simba kwa Nadeezi. Na Simba ni moja. Simba ni moja. Na kwa hiyo ni heshima. Ninajua nikirudi kule bungeni nimekuwa nikifanya kazi ya nchi yetu tukufu la Kenya. Mimi nimekuwa mwakilishi kwa kuhakikisha kwamba wale wanyonge wote ambao wanaishi nchi yetu ya Kenya wakiwa na shida yote wanakuja kwangu. Wakulima wakiwa kule wasingishi na Tanzania na nani na kule Baringo na sehemu za Kericho kaunti mpaka kila sehemu ambao wanafanya ukulima mpaka kule Narok Kajiado nimekuwa nikiwakilisha kwa Mungu. Kuna wengi wa Kenya ambao wamekuwa wakitafuta kazi wakitafuta ili wapate kusaidika kule bungeni. Kwa hivyo nikirudi najua kwamba nitaendelea kwa Mungu mpaka mwezi wa 9, mwezi wa 2, mwezi wa 8. Na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na wakaaji wa Nadeezi najua watanirejesha, watanipigia debe tarehe 9 mwezi wa 8 ili nirudi bunge niendelee na kazi ya kufanyia wananchi. Najua tumeanza kazi nyingi hata tukiwa hapa Samuel na bengi ambayo tunafanya. Ukiongea hapa na Nadeezi kuna kazi nyingi ambayo tunatekeleza. Kwa hivyo sitasema mengi, lakini kwa shukuru nyote wale ambao wamenisaidia kwa vitu vyote, Mwenyezi Mungu na wale wote, najua ya kwamba bila maombi ama Mwenyezi Mungu hakuna chochote ambayo yanaweza kufanyika vizuri. Kwa hivyo sitasema mengi vile nimesema, lakini tumeanza safari sasa ya kurudi bungeni hivyo, na tutashirikiana na watu wote tuendelee kuendelea kuhakikisha kuna amani. Tutashirikiana na wale security wote mkituita tufanye kazi pamoja vile ambao tunafanya, na tunaheshimu sana kwa sababu mmefanya na uwazi bila kuchochea mtu yote ama kusema huyu isimwe hivi. Nyinyi mmefanya haki mkapatia chama watekeleze yao. Kwa hivyo chama na ngoja tu ile certificate ambayo inaitwa provisional certificate, ili nikienda Nairobi nipewe the original certificate. Kwa hivyo sina mengi ya kusema. Wale nite watu wangu akuja wasalimie tu kidogo alafu arudi upate kujua. Asante sana. Wapo sasa. Karibu. Bila yeye, yeye ndiye.